Sa, kwa muhtasari, tumekutanika hapa kama viongozi wa kanisa letu la Kimethodist eneo la Nairobi Synod, ambayo inawakilisha makanisa mengi hapa Nairobi mjini, Kiambu, Kitui, and the environs of Murang'a. We are here, tuko hapa, kusema kwamba yale maneno ambao yameongelewa katika mitandao na katika TV kwamba kanisa letu limegawanyika na kuna baadhi ya watu ambao wanajiita Nairobi Regional Conference. Tuko hapa kusisitiza kwamba hicho kikundi si halali na kwamba kanisa hiko na mipangilio maalum kulingana na sheria zetu zile ambazo zinakubaliana utendakazi wa kanisa, hasa mambo yanayohusu uongozi. Tuko hapa kusisitiza kwamba mimi kama askofu wa Nairobi Synod tuko imara pamoja na viongozi wangu kuendeleza kanisa ya Mungu kama vile ambavyo nilipawa mamlaka na konferansa ya mwaka uliopita. Kwa hivyo, kwa hayo machache, tunataka kusema kanisa letu liko imara na bado tunaendeleza unduma na kazi ya Mungu.